unakuja unapiga makelele unalia kama mbuzi, nini shida? Baba! Umejipaka maziwa uso mzima. Mwakika! Hivi mwakika je kata umeakata halu? Nikuwa nimejikwa. Umejikwa na juu? Umejikwa na kisiki? Umejikwa vipi? Unatika nisukuma. Unatia na nitafuta umauti kwa nguvu unavyosema. Hao maziwa ni ya mtoto baba kwa mdogo kijiji cha pili kula nenda na uchu. John, tende kwa Jonas. Baba, atazio Jonas. Hala, sasa mungu kweli. Baba, mi hape ni meala, lakini sasa baba, nisa mungu nesema hivi. Wazazi wapendeni watoto wenu. Hei, na neno la mungu nesema, wazazi kaeni karibu na watoto wenu. Songa hapa mtoto wangu. Neno la mungu nanipuza.